Honorable Makarina na uria ni muteteri munene wa Raila Odinga kuma mwena wa Meru nionanitie marakara matari na githimi kuri njamba ya Ruto iria ikoragwo Amerika niyo Cosmo Choy thutha wake kuga Makarina ndakoragwo na wathe na wira wake no kuhura atumia na utongoria wa atumia. Mialio ino ikoneka kumuraraka na kuria ugite we ti muthini na gutiri kindu kiuru ta guthina hakiri ona kaba woje maguru take no ndukoje hakiri ta Cosmo Choy. Makarina augite we ena nyumba cia goro muno na ngari hakuhĩ cia mirioni igana rĩmwe o rĩrĩ Cosmo Choy atĩ nĩ mũndũ wa gũthambia ngari Amerika. Mũthĩni mũnene na oka Kenya okaga kũhoya gwa gũkoma tondũ ndarĩ nginya nyũmba yake. Gĩcambio, irumi na kĩnyararo kĩnene gĩkoneka maitho-inĩ ma gĩtonga gĩkĩ kĩrĩa gĩkoretwo gĩkĩhinyĩrĩria na njĩra nene kũingatwo gwaka wĩra Mwangaza ta gavana wa Meru. Cosmo Choy, leo nimekuja tena, nilisikia ujaja kutusiana, nilikuambia mpaka uapologize kwa Mithika Linturi. Lakini juu unaendelea kunituzi, wacha nikuambie, njana ilikuwa siku ya kanisa, leo nimeamkia kazi zangu, lakini nataka ukujibu kwa sababu wewe nilikuambia wewe niteki nekombega. Wewe teki nekombega na street mbega jini nyote ni mbegas. Na siwezi tabua mjinga kama wewe. Wewe uliniambia wewe ligi yako ni ya president. Ukasema ligi yako ni ya kina Raila. Wewe ligi yako gani? Ulikuwa unauza mahindi hapa Choma, hapa Embakasi. Uliacha watoto Embakasi. Mtoto yako hako Embakasi na soon. Nataka kuambia Wakenya na watu wale wako Amerikani. Na pia wale watu wako Amerika heshima. Ni wewe na yule mtu wa Kaos. Huyu alikuja kulituzi njuzi mtu mnaoza naye hizi gari za Aranda Company. Si mnakaa North Carolina. Mnakaa North Carolina. Yule alikuwa ananituzi ni mtu wa Kaos. Na hata wewe nimeambiwa gari mingi. Kama wewe ni mwanaume Cosmo Choy, mulika gari yako kama hii watu waione, imulikwe gari yako. Mimi niko na magari sita. Na siwezi kuwa na magari ya milioni karibu 100 kama sina mboma, ndio nimeita huyu akuonyeze wanaume wako mboma takataka. Na nataka kuambia Cosmo Choy, hii majina unataka kunjiwekelea ya utajiri. Na niambie wa Kenya, Cosmo Choy akona mtoto alienda akamjengea classroom nyumba, ile anasema akona nyumba ni kama classroom imejengwa pale Kisii. Ile dormitory tunajenganga mimi pale nilikuwa nasomea primary niliwajengea class for free. Kama ile umejenga kwako unasema ni mboma. Mimi Makarena yule unatuzi wewe Cosmo Choy. Unasema mimi si wa class yako. Kweli mimi si wa class yako. Nimejengea familia kama tano mboma. Na nataka uliza wa Meru wa kuonyeze. Na wajengea mboma na wawekea kila kitu na watu wanaingia kwa nyumba. Sasa wewe mambo ya nyumba mimi siwezi ongea. Mambo ya nyumba mimi siongeangi. Nilijenga nyumba kutoka 202. Mambo ya mboma siwezi ongea. Mimi kampuni yangu Maxtize, kazi yangu ni kujenga nyumba na kuuza. Sasa Wakenya wananijua. Na Wakenya wanajua mimi hapa. Hauwezi. Cosmo Choy saa peke yake. Saa peke yake ni utajiri ya mboma yenu. Saa. Soma ni saa gani? Takataka unashindwa kujindana na matajiri. Hapa Kenya kuna pesa. Na nataka kuambia walemavu, nyinyi ndio mnafanya nitoke niwapiganie. Watu kama Cosmo Choy wasitishe walemavu wa Kenya. Hapa tuko na akina Mwangi. Tuko na akina Murevi. Tuko na akina Gaseri. Tuko na mama mwingine Masaini. Ni matajiri na ni walemavu. Na ngambo tuko na watoto tunazomeza ngambo. Lakini haturingi na walemavu wako na mali. Kwa hivyo kukua ukisema siwezi ongea na mtu anatembelea chini, siwezi, mimi sitembelei chini, mulikia huyu mtu hii ni gari ingine nani yangu. Enda wewe kwa hizi ile gari unapigwa picha, ukiwa ndani kwa gari, toka inje utupigie hiyo gari picha. Wale kwa naothikali nini watuambia ni ya nani. Kwa sababu wengi wanatuambia gari mingi si zako, alafu unatuambia watoto wewe uko na watoto ambao wanandigiri, wamesoma. Wale watoto ulienda ukachukua yule mama mzee huko Amerika, hata wanakupiga makofi ukisumbua mama yao kofi. Mimi watoto wangu vinatozana hivi tunakaa furaha. Na mimi ni mlema, watoto wako wako Kisii, mtoto wako anatezeka Kisii, mtoto wako ako hapa Embakasi anatezeka. Rudi nyumbani, lea watoto wako na bibi yako. Wacha kujiwekelea mabibi matajiri huko Amerika alafu narudi. Na niambie wa Kenya, mtu asikuje hapa kututisha. Hati ya kwa Amerika pale hapa North Carolina. Ireita wa North Carolina. North Carolina hapa unakaa hapa. Kwa hizi gari zara, wewe unapewa skondi. Na kama ni mwanaume, wacha kuu unapigwa ukiwa kwa gari ndani.
toka vile nimetoka, utoke kwako, ukae chini, upigwe, uingie kwa gari, ufungue, watu wakuone bona. Wewe ni maskini, na waache kutisha watu. Hati wewe kilazi yako ni akina Mudavadi, ni akina Raila, au uko huko, huko ni mbali. Hata mimi uwezi nifikia, wewe uko mbali huku. Uko chini kama magoti. Na ile kitu nataka kukuambia. Kama uta apologize kwa medheka, aki ya Mungu nitakuanika mchana. Yule mtoto alikulijegea hiyo kilazi rumu hata ujawahi mulipa. Wewe kwenu nyumbani unaendanga 5 minutes. Hebu niambie mtu kama wewe, unaenda kwa kaburi, unaonyeza wa Kenya, unalia njuu ya mama. Kimutu kikubwa, na kitambi. Alafu dakika tano, unaacha baba yako hata ana chai, ana nini, mzazi unamwacha. Unalilia mama njuu alifariki asanti pole. Na baba naye, ulimwacha naye afariki ndio ukuje, ulia wa Kenya wakuchangie. Hakuna mkenya hata mmoja atakusikiza wewe njuu niteke mekombega. Na niambia wa Kenya huyu mtu anaitwa Cosmo Choy, ni maskini ya mwisho. Na sitaki kusikia mtu anamhurumia. Yule ni mtu wa kuolewa huko. Wasazi wanateseka huko na yako huko. Halafu anakuja hapa Kenya kututisha ati atakuja kuomba kiti. Hiyo kitu unakuja kuomba embakazi patana na mlemavu. Tutakanyangana. Hapo ndio unajua pesa ndio wanaume wako na pesa. Na Kenya siambii wa Kenya, nataka kuambia mkenya yoyote. Yule hata kwa Amerika, fanya kazi ukisaidia wazazi, fanya kazi ukisaidia familia zako, fanya kazi ukisaidia watoto wako. Wacha kuenda kulea watoto wa mtu mwingine. Na ulipata watoto wakubwa wamesoma wako na madigiri, unajipiga picha na wao na wako wanahangaika hapa. Mtoto wako ako Mbakazi. Mwingine ako Kisii, na bibi yako hapa. Mwingine ako Kisii. Ukitaka niwaonyezane, lakini wewe familia sitaki kuamulika kwa kamera, wao niliwaambia nitawasaidia. Ndio ujue walemavu ni matajiri. Na usio ukawai. Tusi mtu tena ukimwambia ulemavu. Takataka kuja ni kuajiri. Teke nekombega. Hapa Kenya. Tunataka kuambia rais. Usi unapigwa picha na watu wakora maskini kama huyu. Wanyana tuzi viongozi na ana kitu ya kula. Wala kunywa amewekwa huko. Ni kitambi na suti ya kuomba. Kwenda huko maskini.